الاخر هيرجع بلد بقى خلاص. بس هو مستعد الطيارة الساعة 3:30 هو متأخر على الطيارة. طيب أنا بقول warudi tunawaambia nini? Warudi tunawaambia waje kusupport nchi yao na wenye wako nje ya nchi ya nchi, waje kusupport nchi ili nchi yetu sisi wote tuko nyuma ya wenye wataenda kutambulisha na kitabu ya nchi. Safari njema.